Taika jameni kama mimi sina upendo, mimi ni kitu bure. Upendo hauna wivu, upendo hauoni mabaya, upendo huvumilia, upendo hauna wivu, upendo hauoni mabaya, upendo huvumilia, upendo haujivuni. Nijapo kuwa na imani kuhamisha milima, jameni kama mimi sina upendo, mimi ni kitu bure. Upendo kama mimi sina upendo, mimi ni kitu bure. Upendo hauna wivu, upendo hauoni mabaya, upendo huvumilia, upendo haujivuni. Kama mimi sina upendo, mimi ni kitu bure. Upendo hauoni mabaya, upendo huvumilia. Hii kanisa 1982 ndio nilibatizwa. Vile tulianza, hatukukua na mahali popote ya kuabudu. Maana kukodesha, hata washiriki wanachoka kukodesha, kulipa rent every month. Ndipo tukaanza kuchanga, mpaka tukafika mahali tuko leo. Vile wasee walijenga kanisa, walijenga pia shule. Wakasema hatuwezi kurani shule pamoja na kanisa. Two masters at once. Wakasema, wakaomba wandugu wetu branch wa Nairobi, utulete mtu moja akuje kama principal atusaidie na register project ya kanisa. Na kweli tukaletewa mtu anaitwa Peter Woritere. Alipokuja alikuwa mnyenyekevu kweli. Tukaita yeye principal. Wasee wanaendelea na kanisa, yeye anaendelea na shule. Sponsors wakikataa kutulipa, we have something to pay our teachers. Hii school fees ambao watoto wanalipa, si itatuwezesha kulipa school fees ya walimu. Kweli, alianza vita na walimu wanapoendelea, wakafukuzwa wote. Na wale sponsors wazungu from America, wakafanya nini? Wakafutwa kazi, kwa maana walikuwa nagombana kila mara. Si wasee wakasema hatuwezi kuingia hata board. Wengine. Sasa wewe vile umefutwa kazi imeisha. Mtu yoyote akifutwa kazi, jamani, mtu anaenda zake polepole. Hapo bado akakuja polepole kwa kanisa. Hata wakati alikuwa ni mwalimu, si tunaona anafanya kazi kwa project ya kanisa. Ni mzuri mwenyewe akiamua akuwe mshiriki, hakuna shida. Sasa vile alikuwa, yani alifanya kama kabisa, unaona huyu ni ndugu. Tukamuita kwa jina ndugu. Tukapatia kazi. Sasa wakati sasa shule imeisha, ameingia kwa kanisa. Kweli kuingia kwa kanisa, wengine wa ndugu wengine wakiingia, wakianza ibada. Hakika akiingia, yeye ako na gari, sisi ni miguu, tunaamka mapema. Akiingia hata kama mmeanza ibada, anasema hiyo ibada jansi siwa vizuri. Hapo ndio vile alianza. Tukaona kwani tumeanza aje? Unajua Church of Christ, mtu mmoja naimbisha vile wamefanya hapa. Mtu mmoja sadaka, mtu mmoja mesa la Bwana siku ya kushiriki. Mtu mmoja maombi ya kufunga, alafu matangazo. Sasa hapa akachukua, yeye ni mhubiri, yeye ni programa, yeye ni mesa nini. Sasa akashika mtu mmoja. Sasa wakawa wawili, wakifunga shule na kijana yake, hivyo tu. Sasa akaanza sasa vita. Siku ingine tukakuja hapa, tukafungiwa vile leo tumefungiwa. Wazee na kanisa wote tukaenda polisi, hapa post, wakati bado iko post.
Sasa huko wakasema, tukasema tumefungiwa nje. Tukafanya ibada vile tumefanya. Sasa hatukuita nini press yoyote, ni sisi tu wenyewe. Sasa wandugu zangu, imeendelea hivyo ndio wakapeleka kesi kotini. Kwa hivyo inaendelea huko, inaarishwa mara, faili inafichwa mara. Wazee kanisa wote wakakaa chini wakasema, mtu ambaye anakuja kuingilia wewe kwa boma yako, yeye ndio anaendelea na kanisa, na nyinyi wenye kufungua kanisa na kujenga, nyinyi ndio mko nje. It is impossible. Kwa hivyo ndio wakaenda juzi kotini, wakaomba asimamisho pia yeye. Kesi, aendelee na kesi akiwa nje, kama vile wasee wako nje. Wasee washughulike na kanisa, wamesimama. Lakini yeye hataki kusimama. Kwa hivyo, we pray and we believe, we trust. One day, God will open the way. Amen. Kusimamisha yeye pia. Kwa sababu uwezi kufukuza watu na wewe sasa ndio unatawala hapo. Sasa, tukasema, bila mefukuza wasee, mimi ndio mama mzee na niko na wengine hapa. Tukasema, vile wanaume wana kanisa imepeleka oritere kotini, sisi kanisa tutasimama. Wamama wasimami, tunaendelea. Tukaitana our youths, kujeni tusaidiane, tuendelee na kanisa. Hatuwezi kubali mtu mmoja pekee aendelee na kanisa. Amebomua, tulipanda ndizi kwa kanisa. Ambao tukitoka, kila mtu anapewa ndizi, tukisimama kwa laini kusalamiana. Kama Wakristo, watu wa Mungu mmoja. Hiyo ndizi aling'oa, akachoma. Ya pili, iko shimo kubwa sana. Wakati hapa ndio ilikuwa center ya Nakuru Church of Christ. Wakati tuko na seminar, tunajaza maji hapo. Watu wanakuja 3 days, 4 days, ama youth, ama wanaume kwa wamama. Sasa hiyo maji ndio inatumika. Today, as we are talking here, hiyo shimo, sijali beba mawe na mchanga wapi, kufunika na kuplaster. Hiyo shimo hayuko. Na hii maandiko yote mmeona hapa, si hiyo, si ile kanisa iliandika. Amefuta kila kitu ya wazee. Sasa anaandika yake. Sasa ndio tunashindwa, tunaelekea wapi? Mungu wa binguni. Mungu wa binguni atatuokoa. Na tutarudi kwa dini yoyote kutangatanga, kutafuta kanisa. No. Tunakufia Church of Christ because tulitoa pesa yetu tukajenga. Sasa yeye anasema ati Yesu Kristo ndiye alijenga hapa. Yesu Kristo ndiye amempea yeye. Ndio tunasema leo, wacha huyo Yesu Kristo aliyepatia hao wazee wa Church of Christ hii kanisa, ampe pia ploti, anunulie, ajenge, aendelee. Hatutakanyaga pale. Mwingine chema, tunakuja usoni mwako. Tukisema ni asante kwa uhai ambao umeweza kutupa siku ya leo. Tazama, tumekusanyika hapa kama Kristo, kama watoto wako, ili kuabudu, kukurudisha sifa na shukrani Mungu. Tunapoianza ibada yetu siku ya leo, hebu tembea na sisi na ukae na sisi. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Nikilia na kudi mkononi naja msalaba nonge nishike, nilimu chafu naja nioshe nipapo mbinguni na kumwona enzini, roho yangu naiwe rahani. Leo hii tulipokuja asubuhi tukijipanga kuja kuabudu, tulipata mlango imefungwa, tulifungiwa nje. Tulipokuwa tumejipanga kuja ili kuabudu, tulipata tumefungiwa nje. Wakati ambapo tulipopata fika hapa, tukapata wale hired security ambao ni private security wakiwa hapo wakituzuia ili tusifanye nini, tusiingie. Lakini haya mambo yote tulikuwa tumeripoti kwa polisi wakati ule mwingine tena ilifanyika hivyo hivyo. But leo hii tukasema wacha tuite ndugu zetu ili haya mambo yaonekane, yaeleweke, ili kila mmoja ajue ni nini kinaendelea hapa Nakuru West Church of Christ. Sisi hatuna vita, sisi lengo letu ni kupiga imani, kuhakikisha kwamba neno la Mungu linaenda mbele.
basi wakati ambapo alipo tulipopata tumefungiwa juma lililopita tulikuwa na ibada. Wakati ambapo tulipokuwa na ibada, baada ya ibada kukamilika, ndugu wetu ambaye ametufungia nje alianza kutaja majina ya wazee na Wakristo ambao wako ndani. Na kwa imani, kwa hakika, wakati ambapo ukiwa unaongoza ibada, lengo lako ni kwa kwa neno, sio kwa upande wa nini wa kutaja majina. Ndio majina zilitajwa, tukauliza kwani kuna connection gani kati ya ibada na hii maneno ambayo tayari tulikuwa tumeripoti, tulikuwa tumepeleka kotini. Hiyo kesi iko kotini, ambayo katika kwa kila mmoja mwenye yako na uhakika ni kwamba yale mambo ambayo yako kotini hairuhusiwi kuongelelewa ndani ya kanisa, ambapo kwa kila mmoja anajua ya kwamba hayo mambo ambayo yameongelelewa kwa kanisa hayakuwa mazuri. Kwa kifupi tafadhali, alafu tutaangalia ile kamera. Oh, mimi naitwa Moses, kwa majina ni Moses Ikwara, na mimi ni mshiriki wa kanisa la Nakuru West Church of Christ. Na siku ya leo tunakutanika hapa ili kuabudu. Tulipofika kwenye mlango tukapata mlango imefungwa na security. Security akatuambia kwamba hakuna kuingia ndani ya kanisa. So tulipozidi kuulizana maswali tukaambiwa kwamba yule ambaye yuko ndani ambaye ni Peter Warutere amesema kwamba kuna baadhi ama kuna baadhi ya watu ambao hawafai kuingia ndani kuabudu siku ya leo. So tukajiuliza kwa nini tunazuiliwa tusiingie ndani ya kanisa kuabudu? Na kwanza hakukuwa na court order kwamba tumezuiliwa tusiingie ndani, na hatujapata any communication tunazuiliwa kuingia ndani. Ndio maana siku ya leo tuko hapa. Ukiangalia juu yetu kuna jua imetuchoma kutoka mwanzo hadi mwisho. Na bado tunaumia. Watoto wetu wanachomwa na jua kwa sababu wamezuiliwa kuabudu siku ya leo. Hakuna kotini, na hiyo kesi hiyo kesi imekuwa kutoka kitambo, na kwa sasa tunangojea verdict ya judge ambaye atatueleza kwamba ombi letu ilikuwa ni kwamba sisi tuweze kufanya nini yani huyu Peter Warutere kwa sababu asimamishwe kuendesha ibada kanisani, kwa sababu ibada kanisani ni yeye peke yake anaendesha. Si ni sawa? Na hakuna mtu yote, kama yeye hajachagua mtu ambaye anaweza endesha ibada, then hiyo siku hamtaabudu. Si ni sawa? Sasa sisi tulikuwa ombi letu ilikuwa ni aweze kuzuiliwa. Asiweze kupewa nafasi ya hata kukanyaga pale kuweza kuendesha ibada. Kwa sababu hii kesi isipokuisha, then tutazidi kuumia vile tunaumia sasa hivi. Mimi mwema. Nifanye nini ili niweze kupata uhai wa milele? Yesu akamwambia, "Mbona unaniita mwema? Hakuna aliye mwema ile Mungu peke yake. Unasijua hambri usiyasingatia tangu uko nayo ili upate uzima wa milele. Na upatie maskini, Bwana asifiwe." Biblia inatuambia huyu tajiri, tukiangalia vizuri, eti kwamba alikuwa amefanya kila kitu, jambo kila kitu ambayo inafanya yeye ili aweze kuona Mungu. Lakini kuna jambo moja tu hapo amefanya. Jambo ni kuuza mali yenye alikuwa nayo. Kumaanisha kwamba tukiangalia huyu mtu, ni kana kwamba mtu mwenye amekuwa amefaa ama amekuwa qualified kupata uzima wa milele. Lakini jambo hili moja tu imefanya kuanguka asipate uzima wa milele. Alipoambiwa bonde itaye yuka, neno lake Bwana imara litasimama, simama, simama imara, jilinde, jilinde, neno lake Bwana imara. Kesha kila siku uombe, ama imara, jilinde, neno lake Bwana imara. Kesha kila siku uombe, uombe utasimama.
mapendo ya Mungu. Simama, simama imara, jilinde, jilinde neno